Na mshukrani za dhati mpenzi mtazamaji kwa kuzidi kuweka miadi nasi na karibu kwa habari za magharibi. Jina langu ni Duncan Waswa na mtafsiri wa ishara ni Sara Anyango, na kama ilivyo ada mwanzo tupate vidokezo. Mtoto wa mwaka mmoja mwenye shimo moyoni Bungoma hitaji msaada wa dharura. Usajili wa makurutu wa ng'oa nanga kote nchini. Na kimataifa, waziri kiongozi mwanamke Kashmir apishwa nchini India. Sawa daktari, na karibu tuandamane hadi tamati mwa taarifa hizi. Huku usajili wa makurutu ukiendelea kote nchini na vijana wengi wakifungiwa nje ya zoezi hili kwa sababu mbalimbali ikiwemo ukosefu wa stakabadhi muhimu na pia kimo katika kaunti ya Bungoma, zoezi hili lilianza saa 1 asubuhi na limeendelea kwa njia ya utaratibu bila visa vyovyote kushuhudiwa. Mwanahabari wetu Debra Kisongochi alikita kambi eneo bunge la Kandui kwa zoezi hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Tunapoingia katika uwanja wa Masinde Mliro eneo bunge la Kandui kaunti ya Bungoma, vijana kutoka maeneo ya Bukusu Mashariki, Bukembe, Msikoma, Kibabi na Township wamo katika harakati za kufanya kila wawezalo ili waweze kutimiza nia yao ya kujiunga na makurutu wenzao katika usajili unaoendelea kote nchini. Kulingana na afisa mkuu katika uwanja huu Bwana Samuel Ngome, zoezi hili lilianza saa 2 asubuhi na limeendelea bila utata wowote. Mkutano ndio leo ilianza saa 2 kamili. Na tutafanya mpaka saa 11. We are going to recruit 51 police service. One female AP section. Two female Kenya Police Service, total 51. Kwa mujibu wa Bwana Ngome, zoezi hili halijakumbwa na changamoto yoyote, kwani wakazi wamekuwa watulivu na makurutu walifika katika wakati ufaao, na kuongeza kuwa swala la ufisadi ni swala ambalo wanapambana nalo na kuwa halijashuhudiwa katika uwanja huu. Hatuna kumbwa yoyote, tunahakikisha tuna mambo na tutaki mambo ufisadi. Tukisikia kama hiko karakita ina hiyo, tutakubaliana nayo. So nimekuwa na macho, sitaki mambo ya corruption yako. Vile vile tuliongea na baadhi ya vijana waliofika hapa kushiriki katika usajili huu, na kwa maoni yao zoezi hili ni la usawa, ila kwa mujibu wa mwanadada huyu kutoka eneo la Msikoma, zoezi hili halijazingatia usawa wa kijinsia, kwani ni akina dada watatu tu ambao wanafaa kusajiliwa huku wanaume wakiwa 48. Hivyo basi kupelekea takriban ya watu 51 kusajiliwa katika zoezi hili. Kwa majina naitwa Paul Hisa Obwile, natoka Msikoma location. Tumeona hii exercise ni mzuri, iko fair na iko competitive kwa wale ambao wamefanya mazoezi. Tumeona zoezi linaloendelea limekuwa zoezi nzuri, na sijaona upande wote ambao wamelelewa, isipokuwa tu kitu moja ambayo sisi kama maafisa tunayoyashuhudia. Kwa sababu sisi kama wana Kenya na sisi kama polisi tuna shida moja tu ambayo tumejionea katika uwanja huu. Na shida yenyewe ni kuwa sisi gender, kuna gender balance. Juu tumechukulia for example wanasema 3. Na hiyo ni sawa na ratio, ni ratio ni kama 0-1. Juu ukiona ladies only 3, alafu the remaining they are 50. So hapo hivyo naonelea wakati mwingine waongeze kiasi so that tunaweza balance. Swala la ufisadi ni swala ambalo halijajitokeza katika hafla hii. Nikiripotia TV Magharibi, kaunti ya Bungoma, jina langu ni Debra Kisongochi. Naam, ndo swala la ajira hilo. Ngalau vijana wameweza kujitokeza ili kuweza kuhudumia taifa. Tukiachana na haya, ni kwamba mtoto wa umri wa miezi 13 kutoka kitongoji cha Msikoma eneo bunge la Kandui anahitaji msaada wa dharura kutoka kwa serikali na wahisani baada ya hali yake ya ugonjwa wa moyo kuzidi kudorora. Masina Ndoli anavalia njuga taarifa hiyo. Kilio cha mtoto Sasha Aoko ni dhihirisho tosha la uchungu na maumivu anayopitia. Mamake Janet Nafula asiwe na msaada zaidi ila kumlea, ikijulikana fika kuwa ndiye anayefahamu uchungu wa mwana. Changamoto ambayo anapitia ngumu sana.
Sina mahali naweza guza hata mtoto wangu nini. Mtoto wangu analia tu. Yaani maisha yamekuwa ngumu sana. Kulingana na mamake, mtoto Sasha alizaliwa kama watoto wengine katika hospitali ya umma, na ripoti ya madaktari ikatolewa kuwa yu buheri wa afya hadi alipogundua kuwa mwanawe ana tatizo la kupumua. Shimo iko kwa Rona, hiyo shimo imekuwa kubwa sana. Akaniuliza nijifungulia wapi, naambia nijifungulia hospitali. Hospitali gani yenye hawezi kubeba shida ya mtoto? Nikawaelezea. Akaniambia sasa hii shida ilikuwa ndio kanafanyiwa operation kama akona miezi 3. Ulichelewa. Sasa hiyo shimo ni kubwa sana. Wametembelea kliniki tofauti tofauti na hata hospitali ya rufaa ya Eldoret bila kupata usaidizi hadi alipoitembelea hospitali ya Mata Nairobi, ambapo ilibainika kuwa ana shimo moyoni, tatizo linalopelekea moyo kupiga kwa kasi kuliko kawaida na kusababisha shida ya kupumua. Sasha anahitaji shilingi takriban milioni 1 kufanyiwa upasuaji, ila kwa sababu za uchochole wa familia hii haimudu fedha hizi, ndipo sawaisani wanahitajika kujitokeza kutoa msaada wao. Juzi ndio amenipigia simu anatakana nikuwe huko tarehe 6. Mimi sina kazi. Wangu hawana kazi, babangu alikufa. Yaani sioni vile nitaweza nitapata hizo pesa hata kurudi hiyo Jumatano, sioni vile nitapata hiyo pesa. Sasa naomba tu wanaonisikiza, naomba hata Mama Margaret Kenyatta na Mike Songo wanaona kama wanaweza nisaidia. Mimi sioni penye nitapata hizo pesa nirudishe, na naomba, ningependa tu mtu wangu apone. Ni hadi pale waisani watakapojitokeza ndiposa kilio cha mtoto Sasha kitakamilika. Masi Nandoli, TV Magharibi, County ya Bungoma. Na ndo kisa cha kuhuzunisha hicho, na tunatumai kwamba mpenzi mtazamaji utaweza kujitokeza ili ukaweze kumfaa mtoto huyo, angalau ukaweze kupata matibabu. Na tukiachana haya, ni kwamba kiwanda cha kusaga mahindi chenye dhamana ya shilingi milioni 120 na ukubwa wa tani 100 kwa masaa 24 kimefunguliwa katika kaunti ya Busia na kinanuia kuwasaidia wakulima eneo hilo pakubwa. Mwanahabari wetu Winnie Chelimo alihudhuria hafla hiyo na hiapa taarifa yake. Ikiwa ni afueni kwa wakulima kaunti ya Busia, mwanzilishi wa kiwanda hiki John Kariuki amesema kuwa kiwanda hiki tayari kimewaajiri wafanyikazi 71, huku akiwahakikishia wakulima kuwa watapata soko kwa bidhaa zao iwapo watazidisha uzalishaji wa mahindi. Kwa mujibu wa gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojamong, kiwanda hiki ndicho cha kwanza eneo hili tangu kuanza kwa serikali za ugatuzi. Aidha, Ojamong ameongeza kuwa kuzinduliwa kwa viwanda viwili vya sukari, kiwanda cha kutengeneza mihogo na ile ya kutengeneza maji ya tamu, vinatarajiwa kutoa zaidi ya nafasi 10,000 ya ajira katika kaunti ya Busia. Naye waziri anayehusika na masuala ya biashara katika kaunti ya Busia, Kizito Wangalwa, amehoji kuwa kuna mikopo ya biashara ambayo bado haijalipiwa tangu mwaka wa 1970, huko akihoji kuwa anaendelea kuandika nakala ya wale ambao hawajalipa fedha hizo. Nikiripotia TV Magharibi, jina langu ni Winnie Chelimo. Na tu kitoka kaunti ya Busia tunaelekea kaunti ya Vihiga, ambapo gavana wa kaunti ya Vihiga Moses Akaranga ametoa wito kwa viongozi wa kisiasa kushirikiana na wananchi waliowachagua ili kuleta maendeleo mashinani. Mwanahabari wetu Barbara Kakai anavalia njuga taarifa hiyo. Akizungumza katika hafla ya ufunguzi rasmi wa nyumba ya mmoja wa wakilishi wa kaunti katika wadi ya Maragoli ya Magharibi, gavana Karanga amesema ni wajibu wa kila kiongozi kuhakikisha kuwa wanahusisha wananchi kwenye uongozi wao badala ya kutumia lugha ya matusi. Kuna watu wengi ambao ni viongozi, na hao watu lazima wapatwe nini? Heshima. Kwa hivyo wahubiri, ukiona hata nikija kwa matanga, mimi ni gavana, lakini lazima niwapatie heshima yenu. Nitakuja hapo nisimame vizuri, mkiniambia keti pale nitaketi. Mkisema naenda keti huko chini, nitaenda huko, manake sasa lazima nipatie nyinyi heshima. Aidha, Karanga ameongeza kuwa kaunti nyingi zimebaki nyuma kimaendeleo kutokana na ushirikiano duni kati ya wanasiasa na wananchi, jambo ambalo linapaswa kushughulikiwa haraka iwezekanavyo kwa mujibu wa maendeleo.
Limu wako na sehemu yao. Lazima sisi kama viongozi tuwapatie heshima. Wahubiri wako na sehemu yao. Lazima tuwapatie heshima. Kila mmoja wetu ako na sehemu yake, apatiwe heshima. Kiongozi mzuri ni yule ambayo anayejua ya kwamba si yeye si kiongozi peke yake. Vile vile amehoji kuwa swala la ukosefu wa maji safi limekuwa tatizo katika kaunti hiyo kwa muda mrefu sasa, na ni afueni baada ya kufadhiliwa kwa zaidi ya shilingi bilioni 1.7. Mheshimiwa naye kila wakati anaongea mambo ya Magongo, inaitwa Magongo. Mangongo Water Project. Hiyo Mangongo Water Project amelia, na sasa nimemchukua Tom Kisia, kijana wenu wa hapa. Sasa yeye ndio chief officer wa maji. Na Tom Kisia, hiyo mambo ya Mangongo Water Project nataka yaishe. Nikiripotia TV Magharibi, naitwa Barbara Kakai. Na kwingineko ni kwamba wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi hii leo wameendelea na maandamano, huku wakiteketeza afisi za Sonu, wakimtaka mwenyekiti wa wanafunzi Babu Owino kung'atuka licha ya kuapishwa kama mwenyekiti kwa mara nyingine. Ikiwa ni katika harakati ya kudhihirisha umoja wao, wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi waliamua kutembea katika barabara mbalimbali jijini wakiwa wamebeba mabango, huku wakiwarushia maafisa wa kukabili gasha mawe, wakiimba kauli mbiu bado mapambano hadi Babu ang'atuke, hali ambayo ilitatiza usafiri kwa muda mapema leo. The University of Nairobi is burning. Yes. Because of a few people. Yes. The individuals whom we can eliminate. Yes. Who we shall eliminate. Yes. Today. Yes. Kwa mujibu wa wanafunzi hao, hakuja kuwa na haki katika uchaguzi huo, kwani kura za Mike Jacobs ziliibwa na kuwa hawatakubali kwa vyovyote vile kudalalishwa na mtu yeyote, huku wakitaka maafisa wa usalama kukoma kuhangaisha. Wanafunzi hao sasa wameapa kuendelea na maandamano hadi pale matokeo hayo yatafutiliwa mbali. Our vote was taken away from us. Yes. We will not allow. Yes. By goons. Yes. By the administration. Yes. By a few people. Yes. By old men. Yes. By GSU. Yes. We will not allow. We will not allow. Ikumbukwe wanafunzi hao walikuwa wameonywa dhidi ya maandamano kufuatia uchaguzi huo ambapo Owino alitangazwa mshindi na kuchukua hatamu ya uongozi kwa mara ya nne. Ila kwa baadhi ya wanafunzi, Owino aliyepata zaidi ya kura 1018 dhidi ya mpinzani wake wa karibu Mike Jacobs wa kura 3000 alihusika katika wizi wa kura. It's just the beginning. Yes. On Saturday. Yes. The GSU officers, yes, got into our room. Yes. And left the room. Yes. Wanafunzi hao wameshiriki maandamano tangu siku ya Jumamosi wakitaka Owino kung'atuka. Maafisa wa kukabili ghasia walitumwa eneo la Freedom Corner ambapo wanafunzi hao walikusudia kukongamana kabla ya kuandamana maeneo mengine tofauti ya jiji. Usimamizi wa chuo hicho bado umeshikilia kuwa uchaguzi huo ulikuwa wa haki na kweli, na kuwa Owino ndiye mwenyekiti wa muungano wa wanafunzi, jambo ambalo limewagadhabisha wanafunzi wanaotilia shaka uongozi wa Babu Owino. Na kuwa kufikia Ijumaa jioni, Mike Jacobs alikuwa anaongoza katika nyingi ya mabehewa ya chuo hicho, na hivyo kutilia shaka ushindi wa Babu Owino. We know the root cause of all this. Yes. We have a bad leadership. Yes. We are led by old men. Yes. Which we will not allow. Yes. And we are young people. Yes. And we cannot be led by old men. Yes. We want to be represented in Sonu. Yes. And not by old men. Yes. We are represented by Mike. Yes. Nikiripotia TV Magharibi, jina langu ni Duncan Waswa. Na ndo hali ya wanafunzi hapo, lakini tunatumai kwamba mwafaka utaweza kuafikiwa ngalau tuwe na utulivu. Bila shaka hii ni TV Magharibi, mpenzi mtazamaji, na kumbuka unaweza pata habari hizi na zinginezo pindi zinapochipuka kwa kutuma neno news kwa nambari 22466. Tazama ngalau nipate pumziko
kisha nikiibuka ndakona kupasha mengi kimataifa na vile vile michezoni, kwa hivyo usiende mbali. Diva Beauty College of Professional Studies. Beauty and Fashion offers services in makeup, plating, weaving, blow dry, pedicure, manicure, and massage. We also offer diploma and certificate courses in hairdressing, nail technology, modeling, and salon management. Diva Beauty College, hope for a better generation. You need a motor vehicle that matches your standard. Visit us today at Automega Limited for new and used motor vehicles and accessories. We accept trade-ins, sell on retail, car hire services, and car wash. For all our cars online, visit us at www.cheki.co.ke/automega. Call us today on 0722-425-510 or 0733-425-510 or 0773-425-510. Automega Limited in Bungoma. For new and used motor vehicles and accessories that match your standard. Hey, hey, kwa laini. Moja. Wonderful. Yes. Na back. Fungua back. Ni chapati zangu tu. Simama hapo kando. Sasa ni chapati tu. Si unaona kila mtu amejipanga na chapati ya kifaru ngano. Na wewe mtoto? Angalia. Kamata chapati ya kifaru ngano, alafu na kuongezea unga kifaru ngano. Chapati za kifaru ngano ni tamu nyororo kwa bei nafuu. Hey, kifaru ngano. Barua chapo ya kifaru ngano. Na mko mnapitia mazao kama hii? Na mkaribu tena. Na kimataifa ni kwamba Meboba Mufti ameapishwa na kuwa mwanamke wa kwanza kuchukua madaraka ya waziri kiongozi wa jimbo la Kashmiri nchini India. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 56 ni mtoto wa waziri kiongozi wa zamani Mufti Muhammad Said aliyefariki mwezi Januari. Kifo cha baba yake kilisababisha hali ya mvutano kati ya Meboba na chama tawala nchini India BJP kuhusu mustakabali wa serikali ya pamoja. Wachambuzi wa mambo wanasema Bi Mufti anaweza kukumbana na changamoto ndani ya chama chake na pia kutoka chama kilichoundwa kutokana na muungano wao. Bi Mufti ameapa baada ya kuchelewa kwa mchakato huo wa takriban miezi mitatu tangu baba yake aage dunia. Mkutano wa na waziri mkuu Narendra Modi tarehe 23 mwezi Machi hatimaye ulihusisha tena umoja huo ambao ulikuwa na vyama viwili vinavyokinzana, chama cha Bi Mufti People Democratic Party PDP na Bhartiya Janata Party BJP. Mwaka jana bwana Said aliuita muungano wa vyama hivyo kuwa ni muungano wa pembe ya kaskazini na kusini. Na tukiachana na haya michezoni ni kwamba Mkenya Cyprian Kotot amewaongoza wenzake kunyakua nafasi ya kwanza 4 kwenye mashindano ya Paris Marathon. Nampisha mwanaspoti Duncan Koba kwa mengi zaidi kisporti. Seconds away now.
for the Kotut mwenye miaka 24 alitumia muda wake bora wa masaa mawili dakika 7 na sekunde 13 akifuatiwa na Mark Korir, Stephen Chemlai, Mika Kogo katika nafasi ya pili, 3 na 4 mtawalia. Kotut alielezea kuwa maandalizi bora ndio yaliyomfanikishia ushindi huo. Chemlanyi, I do fear before I came here. Bearing in the mind that there was a lot of big names and me was just a 2.8 guy and the second marathon, but I'm surprised to have won this race. Katika upande wa kinadada, Veselin Jepkesho aliwashangaza wengi kwa kutumia muda bora wa masaa mawili dakika 25 sekunde 57 huku akifuatiwa na wa Ethiopia Gulume Tolesa na Denkisha Mekashi walioridhika na nafasi ya pili na ya tatu mtawalia. Today we started slow, not like last year, high pace for people, but today I took care of myself, not the best. Then after 30 kilometers, I tried to push. Reporting for Sunday Live, I'm Wahiga Mwaura. Do hope wherever you're watching this around the world, you've enjoyed our coverage today, live coverage. Tukigeukia maswala ya soka, ni kwamba timu ya taifa ya soka iliyo chini ya umri wa miaka 20 inatarajiwa humu nchini katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta baada ya kushiriki mechi na taifa la Sudan. Timu hiyo ilitoka sare ya bao moja kwa moja kwenye mechi ya kuwania nafasi ya kufuzu katika kombe la AFCON kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20. Vijana wa John Kamau walisawazisha bao kupitia njia ya penalti lililofungwa na Amos Nondi. Hii ilikuwa ni sare ya tatu kwa timu hizi kupata baada ya kukutana mara 10. Mechi ya marudiano itachezwa jijini Nairobi majuma mawili yajayo huku mshindi akikutana na Malawi katika raundi ya pili. Duncan Kwoba, TV Magharibi, michezo. Namna kwa taarifa hiyo mpenzi mtazamaji, ndipo na tie kikomo kwa habari za magharibi. Kumbuka unaweza pata habari hizi na zinginezo pindi zinapochipuka kwa kutuma neno news kwa nambari 22466. Jina langu ni Duncan Waswa, na kwa niaba ya wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba habari hizi unazipata kwa utendeti, akiwemo mpiga picha Brian Wesonga na mwelekezi wangu wa siku Winnie Chelimo, na kutakia usiku mwanana, usiku mtulivu.